So this is MFM, the home of good vibes and great music. This is the MVP, Mr. VIP, Jemom Selamans. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. Na leo nataka tuguze ka politiki kidogo. Kuna story flani imeniguza sana, unajua eh? Kuna story imekuwa inasonga na mimi nimesema let me clarify. Let me try and deep in your name. What can I do with it? So, Sonko sio Sonko tena, unajua eh? Nairobi senators have impeached him. Na Sonko has really done something in Nairobi. Na pia ako na faults zake, unajua eh? So, Sonko was impeached na masenators wa Nairobi. They voted no for him. Na ikabidi tu aondolewe na anasema ameenda kwa koti. So, like, stuff like, ilikuwa ni lini, ilikuwa ni, kuna mazishi fulani ilikuwa macha. Sitaki kukuzia kwa sababu unajua Sonko anaweza nikaongelelea, lakini without the closure of the family, si vizuri kuongelelea wasi. Lakini anyway, kulikuwa na mazishi Machakos. Na different leaders from different political parties and different political views walikutana in the same ground, unajua eh. Kuna wale wanajiita tanga, kuna wale wako kwa serikali, kuna wauku, kuna wakule, kuna wanani. Sonko was one of them, Murkomen was one of them, Malala was one of them, kuna Kalonzo, Musyoka, they were... Kulikuwa na viongozi kadhaa, unajua eh. So, kila kiongozi alikuwa like... Anyway, ni mazishi lakini they started politics, unajua eh. So kila kiongozi alikuwa anatoa view yake kulingana na how Kalonzo Musyoka should act kwa sababu wako on his land, unajua eh. Kama tunavyojua, ever since kutoka kitambo, Kalonzo Musyoka has been the leader of the Kamba community, unajua eh. And we congratulate him for that. He's really done something, not everything, kwa sababu Wakamba bado wanaumia, hakuna maji. I must speak that, unajua eh. Lazima niambie watu kwa sababu I've been there. Hakuna maji, mabarabara, nini. Azingatie hiyo. So, anyway, just by the way, unajua. So, viongozi kadhaa walikuwa wana advise Kalonzo on what decision he should take. Na kama tunavyojua, like, decision ni MC. Si ya mtu kukume. MC hafai kukumekia decision. But they were just making views on what Kalonzo should do. Unajua, eh? So, these leaders, walianza kutoa views like fanya hivi na hivi na hivi. So the first leader was nitaongelelea malida kama watatu wawili juu ya time eh? Murkomen alikama kaambia Kalonzo Musyoka like wewe ni leader wa Wakamba, but we don't mind ukikaa pande yetu, like pande ya Ruto uta. Maybe something might happen na utakuwa kwa serikali juu they believe 2022 atakuwa kwa serikali. Moses Kuria alikam akaambia Sonko, akaambia Kalonzo aache kudanganywa huko eh. Na akuje pande ya Ruto, same he might be kwa serikali. Same Malala alisema the same thing. So Ruto and I'm very sorry for that. Sonko alisimama akaambia Kalonzo, and this is the only thing yenye imeenda viral. Sijui ni kwa nini hao wengine hawachukuliwi so serious, but Sonko alisimama akaambia Kalonzo like anadanganywa kwa serikali, aache kushinda akidanganywa na akam pande yao, kwa sababu pale kwa ile serikali anachezwa na atatupo nje vile yale tupo nje, una get eh? And after Sonko aongee, there were mixed reactions. Some leaders pia walisimama. Kama Moses Kuria alisimama akaambia Sonko like, and bado Sonko akasema like kifo yao, whoever died eh, it's not a normal death, unajua eh. Wanajua the state machineries they are capable of doing something eh. Mimi sijui ni gani na sitaki kujua ni gani, but alisema that is not a normal death according to him. Na hiyo ni maoni yake. So Moses Kuria alikama pa akasema, akaambia Sonko achana na story ya Kalonzo. Anyone can be a leader in their place. Unajua eh? Kama anataka vizuri, achukue Kalonzo, achukue Wakamba awapeleke kwa serikali, unajua eh? Same anaitwa nani? Ujamaa wa Murkomen.
Akambia soko the same thing. Wachane na story ya Kalonzo. Kalonzo has been there. He has done nothing for Wakamba. Stuff like VIA chukue. Wakamba wapeleka wapi kwa serikali. So there were like two leaders from Mukambani walisimama na wakapigana na hilo na wakalipiga kikonde mbaya. The students, they said, watu wenye wanasimama wanasema they know Kamba leaders. Kamba, the only Kamba leader they know ni Kalonzo, unajua eh? Na waache kushinda wakimu advice on what to do. Kalonzo has been there and he knows what to do best. But pia walikamapo wakamwambia, like ni sawa, anajua what's best, but why is Ukambani so poor? Wakasema, it's better wawa ishina poverty, lakini no one should lead Ukambani. So mi sijui mnaonaji kuhusu story, manze, sijai do any politics. And anybody in the comment section, what you think about the story, what you think about that, about Wakamba, what should happen anyway. Subscribe onto my YouTube channel and don't forget to follow me on all social media handles. Ajemo Msela TV, ndakuwa na wapostia ma videos pale, Instagram, Facebook, na apa YouTube. Anyway, I love you. This is MFM, the home of good vibes and great music.